mama lakini cheza chini chini kwa chini peleka downtown eh arubu amesema oh aki hit that spot utamuita hani that's so sad ndio sasa buda au watoto si unawa nywelele kwa nywelele watoto wanafaa hivyo unajua watoto wanafaa wapigwe yani wapigwe miti so mimi nimesema udani ukweli TGI weekend things. Now wana need loving. Yama. Lazima ni tuwape hiyo love na juu. Ujo mina sema ngao watoto ni kama shamba mzee. Lazima upalilie nini. Yeah, weke manyua maji. Uprun kidogo kiona kama kuwa kagonjwa kidogo na chisa na. Lazima. Pesticide mzee ya. Mm-hmm. Hydrogen phosphate. Fertilizer thing. Yama ina five man. Yani hii dunia bila wanawake I don't know. Ungekuwaje yani sijui tungekuwa wapi haingeweza kosi asante sana Mungu kwa wanawake yani amina kama wewe ni dem wewe ni mama yani big up on yourself Mungu akulinde zaidi you know they say in marketing if you are a business person trying to put out a product or a service in the market yeah. If you target the women it's very easy to succeed is that your ni hata ukiangalia hata kwa Bible ni watu wamepewa yani sifa kubwa sana ni watu hata sisi kama sisi venye tunasomeshwa kidini kama we ni mtoto kwa familia unapeleka zawadi home mama unafumpatia times 2 bas budo namjenga moja alafu mama kisiri siri unamjenga mbili bandal yeah that's what's up so ni watu wa maana sana Mungu hata alishafanya hiyo confirmation so kabisa yeah. Arubo in the house is one of them breakfast this is Ati Nini TGF edition he's on the hot seat we're trying to get to know you a bit better Arubo yeah. Tumbi about mtaa yako na kisheria gani mimi ni mtu H town nimezaliwa Huruma aha pale musema pale Slam sana nimelelewa Huruma so hiyo ndio hood yangu na represent okay now tell me about journey umeenda chuo yes so nimezaliwa Huruma chuo nikasomea Ndoruno kiasi then after that nikaenda UG kulikuwa na family issues mother na buda kiasi so nikaenda kusomea UG kwenye mother nimezaliwa okay so huko nikafanya ilikuwa form 6 okay yeah nimefanya huko form 6 na pia nikafanya huko form 4. Okay. Yes. And is that where you got this style? Hata look yako boss nikiangalia naona watu kadhaa naona Peter Miles kidogo. Naona Weasel kidogo. Ni kweli? Peter Miles ni mtu yani alikuwa ameninspire sana. Nikifanya ngoma yangu ya kwanza shule kulikuwa ni siku ya open day. Na alikuwa na kama sana ma high school kupiga show. Man. So niliingia tu studio hivi man. Hata yule producer akasema man you have Peter Miles in you. Peter Miles unajua nikasema ni mtu pia ananiinspire. Na Uganda unajua wameshikilia kitu ya dancehall sana man. Kitu this ragamuffin sound, this freshness. Tulikuwa huko juzi media tour. Watu yani ni aggressive sana. Okay. Na wanajipenda. Okay. And when you look at your sound bro, how would you classify it? Musema okay ni dancehall. Dancehall okay. Yeah ni dancehall na ni original Kenyan dancehall unajua. Sasa hivi pia sisi tunataka to export dancehall si ati tusikize tu Cranium. Yeah wakina Cranium wakina Chronix. Wacha watu wasikie Kiswahili kwa dancehall. Washanga vipi hasa? Yeah washanga ni vipi? Juzi tu hata Cecil Bad Girl Cecil alikuwa area. Ametambua Waire. Ametambua Waire na pia akasikia vibe ya digidigi. Ni cheese mbaya sana. Sasa can we expect a collaboration? Arrow Boy Cecil coming soon. Very soon manze kuna ngoma already tumeshaiweka down. Manze inalipuka very very soon. You heard that first exclusive before all these bloggers and funny websites say that they broke the news. What's up coming very soon Bad Girl Cecil. Arrow Boy featuring Bad Girl Cecil. Ina come through very soon manze. Exclusive na lazima tu launch hapo on FM. Hapa ndo home. Your home for your favorite local and African music.